Aya. Aya. Mumias Mulembe. Mulembe Rani. Msangare. Basi naibu wa rais, ndugu yangu Msalia na ndugu yangu Weta. Nataka kuchukua fursa hii kwanza kuwakaribisha hapa nyumbani. Na pili naibu wa rais, nataka nichukue fursa hii kukuambia ya kwamba kwa niaba ya hawa wa lakini sisi tutakuombea Mwenyezi Mungu. Naibu wa rais, juzi hata mwezi ujaisha nilikuja kwako nikakuomba, nikakuambia uje hapa Mumias usalamiane na watu wa Mumias wa hapa Butifi. Ndugu yangu naibu wa rais, haukusita, uliniambia mimi nakuja Mumias. Mwezi hujaisha naibu wa rais, nilikupigia simu juzi nikakwambia naomba uje tena kusalamia watu wa Mumias town. Mheshimiwa naibu wa rais, haukusita, uliniambia mimi nakuja Mumias, na leo umekuja Mumias leo, na hiyo inadhihirisha ya kwamba uko na mapenzi makubwa sana na watu wa Mumias jamii. Na hata hivyo naibu wa rais, mimi nikiongea hapa, hawa wawanga kutoka kwa historia ya Mumia na Bongo, Mwanga hakukuwa amewahi kuwa waziri katika nchi ya Kenya, lakini kwa sababu ya mapenzi ambayo wanayo na watu wa Mumias, haukuangalia yale watu walisema, lakini ulisema hata awe mtoto wa maskini au alisoma hakusoma, mimi nataka kuweka historia ya wawanga kwa rekodi ya mawaziri katika taifa letu la Kenya. Na ukanichukua na ukaniweka katika baraza la mawaziri, hata kama nilifanya mwaka moja, lakini when the history of Wanga Nation will be written, the sum of Wanga Nation will have a paragraph. Naibu wa rais, hata kama handshake iliniwatisha kazi, mimi nataka nikwambie kuna Mungu mbinguni vile umesema hapa. Hawa wanga wamenihakikishia leo, wakati nilikuja na wewe hapa 2017, naibu wa rais, mama zangu hapa nyumbani walikuja wakaniambia baadaye, the reason why hawakunipeleka kwa bunge ni kwa sababu hiyo wakati nilikuja na gari ambayo haikuwa na miguu, gari ambayo ilikuwa inaitwa Jubilee. Na pili wakaniambia ya kwamba miaka yangu ilikuwa bado haijafika kuwa kiongozi. Lakini leo naibu wa rais, leo naongea hapa, hata ukiniangalia saa hii kidevu yangu saa hii imeanza kuwa nyeupe jamani. Na unajua wakati mtu miaka inajiongeza ndio vile pia akili inajiongeza jamani. Ndugu zangu, hawa naibu wa rais, usione hawa watu hapo wamefurahi, hawa watu hawajafurahi naibu wa rais. Hawa watu wanaumia kitega uchumi yao. Mheshimiwa naibu wa rais, ambayo ilikuwa kiwanda ya Mumias, matapeli walikula hiyo kiwanda. Na naibu wa rais, mimi nashukuru kwa sababu umeshikana na ndugu yetu mkubwa Msalia na Wetangula, na wewe uliniambia siasa ambayo tunaenda kufanya 2022, hautaki sisi Waluya tuwe tena watu wa kupigia watu makofi, watu wa kila sisi tukiumia. Ukasema hautaki tukue supporters, unataka sisi tukue partners wako. Na kweli naibu wa rais, yale ulisema umetimiza. Umeenda umekaa ndugu yangu Msalia na Wetangula, umeenda umetupatia 30% of the government that you are going to form. Your Excellency, I want to take this opportunity on the behalf of the people of Mumias and tell you thank you so much, my brother. Ndugu zangu sikizeni, mimi huyu ndugu yangu aliniweka katika baraza la mawaziri. Kuna mambo mimi najua, ukisikia nasema hapa, I know what I am saying. Tulikubaliana na ndugu yetu huyu
Kuna ndugu zetu hapa wanatamani kwenda kwa shule, lakini kwa sababu basari zinagaiwa kule Mombasa, watoto wako hapa walitamani kuwa maaskari na naibu wa rais, nyota yao iliona na maya kwa sababu hawakuweza kwenda kwa shule. Na naibu wa rais, mimi nashukuru kwa sababu umesema hii serikali ambayo tunatengeneza, hawa vijana wenye wako hapa, kuna wale watu watamani kuwa maaskari, kuna wale watamani kuwa askari wa Kenya Prison, kuna wale watamani kuwa wanajeshi. Leo wakienda recruitment wanaambiwa watu, wewe ni mfupi. Naibu wa rais, wakati mama anakutana na baba, mama wewe unajiona kwa sababu mtoto mfupi? Kwa nini hii discrimination? Lakini ukienda kwa polisi hapa, iko afanda hapo mfupi, anakuuliza wewe unataka nini. Naibu wa rais, nyinyi vijana nataka msikize, tumekubaliana na naibu wa rais huyu na ndugu yetu Msaya na Wetangula. My brothers, nataka msikize vizuri. Tumekubaliana hakuna mtu yeyote hatapewa nafasi katika ile serikali sisi tunaenda kutengeneza. Na sisi tumekubaliana, na mnajua mimi si mwoga jamani, mimi ni mwoga kweli. Tumekubaliana recruitment ya polisi kija hapa nyumbani. Ndugu zangu, sikizeni, whether you went to school or not, so long as you have an identity to prove that you are a Kenyan, you will be given an opportunity to serve this nation as a Kenya police. Na wewe kijana unajali nini? Wewe sikiza, hata kama ukwenda kwa shule, si hata uko kiganjo iko askari wanapiga ugali? Si wewe uende upige ugali? Ukirudi hapa nyumbani wewe wafanye? Kwani shida iko wapi bwana? Kwa hivyo mimi sitaki kunena hapo, kuzidi hapo. Ndugu zangu wa Mumias, ndugu zangu wa Mumias, mtanipatia kiti ya ubunge, mtanipatia kiti ya ubunge, nafanyia kazi. Si mnajua basari yetu hapa inagaiwa Mombasa? Si mnajua kama wewe si girlfriend ya mjumbe hapa hauwezi pata basari? Ama ni uongo jameni? Pesa inakuja hapa ya CDF, biashara yote imepewa watu watatu kwa miaka kumi. Nini mko hapa? Kuna mtu atamesupply kalamu hapa kwa CDF? Kwa hivyo tunakubaliana kwa pamoja kama watu wa Mumias, raundi hii tunapeleka naika nyumbani. Hebu nione kwa mkono wale wanasema naika ende nyumbani. Na watu wa Mumias, ndugu zangu, na wapa kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu tafadhali, mtanipatia huyu naibu wa rais kwa rais wa nchi ya Kenya? Mtanipatia huyu Cleophas Malala kwa gavana wa kaunti yetu ya Kakamega? Mtanipatia ndugu yangu Halwale akuwa senata wa Kakamega? Mimi jamani, mama zangu na baba zangu, asanteni sana. Mnio mna unaoita nesana yokuwa kishiria nitoka mwenye mnaona wana wewe mnaona wa mama. Kwa hivyo mimi sitaki mna kuzidi hapo. Naibu wa rais, asante sana. God bless you, karibu sana. Aya, tuko na Boni Halwale, seneta wetu wa Kakamega kwa mapenzi ya Mungu.